Ah, Shimeji. Vipi Shimzo, kutoka? Yaani ungejua ile jina nisilipenda, hata usingesubutu kuniita. Shimagi bwana, acha utoto. Sasa utadai kupita majina gani? Baby, darling, mpenzi. Hamwezi kutamka maneno. Shem, nilishakwambia mimi siwezi kuwa na wewe. Alafu yeye, mimi ni mshenzi katika washenzi. Yaani nishafanya ushenzi wa kila aina. Lakini juu ya swala kumsaliti mke wangu, hilo halitowezekana kabisa. Kwa sahau kabisa juu ya hiyo shenzi. Kwa sababu nimetukana mbali sana. Na kama una maneno ya kuongea na mimi shemeji, please. Sipendi kabisa kusikia kauli tena mbele yangu. Umenielewa Shem? Nakusikia Shem. Shughuli yako katoka kidogo. Kaenda mkaa. Na hapa naona kama uko bahati. Kwenye friji pale kuna vinywaji. Unaweza kuchukua maji, soda, pombe utakazohitaji. Kuendelea moja. Sasa.